Mpenzi msikilizaji, karibu katika mahojiano haya na Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ADC, lakini pia ni mgombea wa urais wa Zanzibar hapa visiwani Zanzibar. Karibu. Asante sana. Mheshimiwa, hii ni mara yako ya 3 unagombea urais wa Zanzibar. Kitu gani kimekusukuma kugombea tena kwa mara ya 3 katika uchaguzi huu wa 2025? Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia kupata fursa hii ya kuzungumza na Wazanzibari na ulimwengu kwa jumla katika swala zima la demokrasia katika nchi yetu. La pili niseme tu kwamba kwanza ni haki ya kikatiba ya kila raia, anapoona ana uwezo wa kugombea nafasi anagombea nafasi. La kwanza. Lakini la pili ni kuna mambo ya msingi ambayo unayoona bado hayatekelezwa katika sera zako ulizonazo au chama chako, kupata hiyo fursa unaweza kutekelezwa. Moja ambalo limenivutia sana ni kwamba nimeona kila chama kina sera zake. Kuna wengine wanazungumzia utawala, kuna wengine wanazungumzia maendeleo, miundombinu na kadhalika, lakini lile jambo ambalo linamgusa mtu moja kwa moja sijaliona kabisa, nalo ni shibe ya mtu. Chakula ni uhai wa kila mtu, chakula ni muhimu sana. Kwa nikaona kuna gap katika hilo, na kwa sababu na uzoefu huko nyuma nilikutana na mazingira kama hayo na nikaweza kuyapatia dawa. Nikafikiri labda nafasi hii ingepata nafasi naweza nikatibu hilo tatizo ambalo lipo la shibe kwanza. Asante sana. Shibe kwanza ndo muhimu. Waelezee wasikilizaji sera zako kwa ufupi sana. Asante. La kwanza nisema tu kwamba sisi tunajisenta zaidi au tunajikita zaidi na mtu katika maisha yake. Kuchukua msingi wa kwanza kwamba sisi binadamu tulipokulikiwa, Mwenyezi Mungu alitupa chakula ndani ya matumbo mama zetu. Kwa hivyo nikaona chakula ni cha msingi sana kwa binadamu kuweza kupata elimu. Chakula kinamsaidia kufanya kazi, chakula kinamsaidia kujenga afya yake na kadhalika. Kwa hiyo nikasema jambo la kwanza kabisa ni kujitosheleza kwa chakula. Na mataifa yote duniani kazi ya kwanza waliofanya ni kuhakikisha wana chakula cha kutosha. Kuti mataifa ya Ulaya wanahemea chakula au wanaomba chakula. Sasa hili ni jambo ambalo katika Afrika na hasa kwetu Zanzibar limetukarimu sana. 75% ya Zanzibar wanaagizia bidhaa zao za chakula na vitu vingine. Nikasema haiwezekani. Hatuwezi kuwa na ardhi nzuri kama hii, mvua tuzonazo, watu tunao, taaluma tunazo, ikawa tuweze kuagizia chakula kiasi hichi. Mchele hapo unauzwa chini ya shilingi 1000 na kitu. Kumbe unaweza ukauzwa shilingi 1200, 300 hauzidi kama tunaweza kulima wenyewe. Nimefanya hayo nilipokuwa mambo ya ndani, nimefanya nilipokuwa waziri wa kilimo. Kwa hiyo nafikiri hilo gap moja ambalo niliona kama kuna mwanya mkubwa sana. Lakini mkubwa ambao unaona zaidi ni kwamba maskini na mtajiri gap inapanuka kila siku. Yaani walionacho wanakuwa nacho zaidi na walikuwa hawana wanakuwa hawana zaidi. Nalo nikaona hili linaweza kutibiwa. Na nikaona dawa yake ndogo sana. Kwanza ni swala zima la mfumo wa kodi tulionao, kwamba unaweza kodi zipo sasa hivi ukazipunguza kwa 10%. Pili, ukachukua hatua ya kwamba mnunuzi na mnunuaji tin namba zao zinapia kwenye risiti. Ikitokea hiyo hakuna anayekwepa kodi, lakini unaongeza wigo wa kodi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo nimeshauri kwa nyuma lakini hajafanyika. Na kwa uzoefu wangu uliofanya kazi kama benka, kama mtu wa fedha, kama mtu wa uchumi kidogo, nafikiri hilo linawezekana tukaweza kulitibu. Kwa mfano mtu wa Rwanda, wamefanya Ethiopia na wengine wengi tu. Kwa hiyo nasema kuna maeneo ambayo tukiyafanya mwananchi atakuwa na kipato lakini atakuwa na akiba. Kwa sababu nchi yote inajisifu kwa mtu wake ana kipato na ana akiba. Hapa na kipato wala hakuna akiba. Lakini nchi hii inasifiwa kwa ukwepaji wa kodi. Labda hili utaliweka sawa vipi? Njia moja hiyo ndio sema kwanza, lakini ya pili ni swala zima la kupambana na rushwa. Kama unavyosema chama chetu sisi ni digital. Ukitumia utaratibu wa electronic procurement, manunuzi ya kutumia mtandao kikamilifu. Maana sababu wanafanya lakini sio kikamilifu. Ukifanya kikamilifu ni kwamba mnunuzi au serikali inapotaka kununua kitu kinatangaza, sisi tunataka kununua kitu kadhaa, watu wote mnaingia kwenye mtandao na mnachukua saa 48 tu kusema mimi nataka kutenda na nataka sifa zangu hizi hapa, na kila mtu anaona kama vile sokoni na samaki. Na nimefanya study hiyo, nilikuwa na mwenyekiti wa PSC, tulikwenda Dubai. Kuna kitu anaita tijari. Tukakuta Dubai Emirates wamesave asilimia zaidi ya 35 kwa kuingia kwenye mtandao huo. Kwa kampuni ile ambao walikuwa kinunua bidhaa zao. Kwa sababu hasa kampuni nyingi zinashindana, ziko wazi, muda mfupi, kila mtu anatenda. Tukaja hapa tukatoa taaluma kwenye baraza la wakilishi, kwenye bunge, lakini bahati mbaya haikutekelezwa. Dubai wakakubali hata kutusaidia kufinance ile project na yenyewe kaachwa.
Sasa nikasema tukitekeleza haya kikamilifu, swala la rushwa toka tumelipiga vita sana. Na ukipiga vita rushwa, maana yake umeweza kupunguza gharama za kuendesha serikali, lakini umeweza kupunguzia gharama wananchi juu ya bidhaa zinazopatikana, lakini na huduma inayopatikana inakuwa bora zaidi. Haya ni malalamiko yapo na hali ipo. Ukisoma CAG report zote utakuta yapo. Kwa hiyo nafikiri hayo tunaweza kuyakabili. Na kwa sababu wangu mimi nimekuwa mwenyekiti wa PSC, nimekuwa makamu mwenyekiti wa SADC-OPEC, nimekuwa katibu mkuu wa East African Public Accounts Committee, nimekuwa vice president external auditor wa Interparliamentary Union kwa miaka 4. Ni uzoefu mkubwa sana kushughulikia hilo jambo. Sawa sawa. Chama chako unadhani utatumia ushawishi gani? Sijaona kishindo cha chama chako cha ADC mitaani. Sijakiona kama nilivyotarajia. Ni kweli kabisa. Wajua katika siasa kila mtu ana mbinu zake za kisiasa. Studies nilizofanya mimi za kisiasa, mikutano ya hadhara mara nyingi inachukua 10-15. Na ukipeleleza vyama vyote hapa vina move na watu. Unatoka watu wao wanakwenda huko, wanakwenda huko. Kwa hiyo unahutubia watu wako wale. Chama ambacho ni makini sana kinakwenda kwenye nyumba kwa nyumba kampeni au kwa groups. Sasa sisi tumejikita zaidi kwenye groups. Tunakuta group hiyo watu 15 20 unakaa nao unazungumza nao, unajua ukiondoka pale kama wana swala la msingi utakuwa limeulizwa. Na nimekwenda kwenye vyama vyote tu. Sina ubaguzi wa kila pale nakwenda nakutana nao nazungumza nao. Nafikiri hilo ni moja. Lakini la pili ambalo kubwa ni sera. Sera ya Shibe kwanza imemgusa kila mtu. Hakuna atakayekuambia hakuna. Sera ya pili swala kwamba walimu wa madrasa nao walipwe kama wanavyolipwa walimu wengine. Tuna madrasa Pemba 3,000 na kidogo. Hapa kuna madrasa kama 1,000 na kidogo. Walimu wa madrasa jumla kama 9,000. Ndio. Ukienda mwalimu wa madrasa ukiacha shilingi 550 anagaiwa na mzazi, hana chochote kingine. Madrasa yenyewe ni mbovu. Chekechea iliyojengwa na serikali ni nzuri. Hiyo sera hiyo walimu wa madrasa nilipokutana nao, maimamu nilipokutana nao, wamesema kwa kweli hili hakuna weza kulikwepa. Kwanza ni jambo la kidini, la kiimani, lakini la pili ni kweli